Imefunguliwa na mimi, semeni mimi. Mambo ya uchochezi tumekataa. So tunataka wale kaparo na wale watu wanashikamata wakora, wale ulimi yao iko mbaya na ni mrefu kuliko ya chamaka. Najua ulimi ya chamaka inatoa mutwa karibu kilomita moja. Sasa kama kuna Wakenya yenye ulimi ni mrefu kuliko ya chamaka, ikate haraka hii ulimi. Kenya, scandals after scandal, corruption after corruption, mpaka hata wanaliba mshahara sahihi, mpaka hata wajumbe pamoja na seneta nilipwe jana badala ya kulipwa mwezi jana. Nani nakulakula pesa? Alafu tunalaumu wasungu ati wanatugonea kitu mbaya, na sisi ndio tuko na tamaa ya kupasua hata fish. Nyang'ao akiona mwanadamu especially Mkenya anaokopa. Kwa nini? Kwa sababu Mkenya ako na tamaa kuliko fish.